Karibu ndugu wapenzi watazamaji katika kipindi chetu pendwa cha Amka Comedy Show. Leo tumeamua kumtembelea meneja mkubwa hapa nchini kwetu Tanzania ambaye alikuwa anamsimamia mwanamuziki mwimbaji maarufu wa nyimbo za injili. Na si mwingine ni Rose Muhando. Sasa leo tumekuja kwenye nyumba ya mheshimiwa meneja wa Rose Muhando. Tunataka tupate mawili matatu kuhusu Rose Muhando. Mbona hatumuoni? Hata kumsikia jamani? Twendeni. Jamani, tunaenda kumwangalia kumgongea. Nani kagonga? Ni mimi mheshimiwa. Habari yako? Bwana asifiwe. Kausha zima. Jamani, meneja salamu ya utukufu wa Mungu haitaki. Meneja, habari za siku nyingi. Wewe nani, umetoka wapi? Mimi ni mtangazaji wa Amka Comedy Show. Tumeamua kukutembelea leo kwa sababu hatukusikii wewe na wala hatumsikii mwanamuziki wako Rose Muhando. Je, kuna nini katikati hapa kimetokea? Mbona hatumsikii na wewe hata usikiki? Kwa hiyo ulikotoka huko umekuja kuchukua maelezo kwa meneja Rose Muhando? Ndio, tena tuko live. Okay, fine. Karibu. Sasa mheshimiwa, tumesikia kuna tetesi ambazo zipo mtaani. Wewe ndo umemrostisha Rose Muhando, umemloga. Tena istoshe, umemtupia majini 10. Je, hizo habari zina za ukweli? Yep, uko sawa kabisa. Na sio kumloga tu. Na nitaendelea kumloga kwa sababu. Sababu zipi? Tuombe tutaji. Unajua kama nilikuwa natembelea Noah? Hapana. Unajua kama nilikuwa namiliki Pantone Kigamboni? Hapana. Unajua kama nilikuwa na mishamba ya minazi Bagamoyo, nilikuwa na nyumba kama 7 na mapikipiki na kila mali kibao. Unalijua hilo? Hapana. Mimi leo kutoka hivi kweli ndani? Sisi tunajua kwa sababu siku hizi kuna gym nini, mambo ya unatengeneza 6-pack. Ndio maana tukahisi. Sio gym, sio 6-pack wala 7-pack. Ninachotaka kusema kwamba Rose Muhando mimi nimemroga. Je, na yeye akiamua kukurushia makombora kama hawezi kunirushia makombora kwa sababu baba atabaki kuwa baba. Na nasema hivi kuanzia sasa hivi, yani msanii yote naye msimamia mimi, awe wa injili, awe sijui wa nini nini, awe ukizingua na kuroga. Leta mambo ya ajabu. Natumia pesa bwana. Wewe nyumba yangu kibanda hichi mimi nimeuza mali zangu kibao, alafu mtu unamuita kwenye show, njoo upige show. Kuna milioni 3 anakuambia sitaki, nataka milioni 6. Nibembeleze nibebe peleka kule na kuroga. Jamani, naona meneja wa Rose Muhando amepanic sana. Sasa tunataka tumuulize na yeye. Mbona wewe ndio ulikuwa unaonekana kwamba wewe ndio una manager Rose Muhando? Sasa iweje unaishi katika mazingira haya ya ajabu ajabu? Mazingira ya ajabu ajabu yamekuja baada ya yeye kuugua. Nimetumia pesa zangu nyingi sana. Mimi niko busy na kumhudumia, wao nasikia tu naambiwa sijui kanisani kumefanyaje, Nikaona haina haja. Bora niende kwa Kalumanzila ni seti mabomu, nimtandike majini 10, at least kidogo nimchangamshe damu kwa sababu dogo anadharau. Sasa mbona inavyo? Kitu kingine kinachoniuma zaidi, mimi anashindwa kunihudumia. Kuna mambo fulani anashindwa kunipa, anampa dancer. Why, what is the dust man of dancer? Inavyoonekana wewe ndio umerogwa zaidi kwa yeye, kwa mujibu wake yeye, kwa sababu unavyoonekana umefulia kiasi kwamba hata kuonekana uwezi. Sababu ya mimi kufulia kama meneja wa Rose Muhando ni Rose Muhando. Tuelewane vizuri. Mnisikia mtazamaji? Ni hivyo yani. Kwa hiyo sasa tusifikie kipindi tukabadilikiana, tukashindwa kusalimiana. In short kwamba ukizingua mimi na kuroga, na nitaendelea kuroga. Maisha yangu yamelostika sana. Hakuna msanii ndio kwa namtegemea zaidi ya Rose. Rose namkubali, Rose ana performance nzuri, lakini imebidi ni mblock kutokana na akili yake mbovu. Je, wewe meneja, ufikiria hata siku moja kuimba kumrisi Rose Muhando? Taimba ila taimba za kwake hizo zilizokuwa anaimba. Jamani. Sina mengi ya kuendelea kuongea na meneja. Unanichukulia poa. Hivi anachukulia poa mimi kama siwezi kuimba? Nimekukimbilia yeye bwana, nani kaimba? Basi. Tupe akapela. Tupe akapela itakuwa ni vizuri. Nimekukimbilia ewe Bwana, Mungu nipe uvumilivu. Nimeinua funguo zangu juu. Sasa yeye niliedit hiyo, tulikuwa studio, ndio nikamwambia Rose Muhando imba. Leo hii mimi natembelea basikeli, yeye anatembelea Manoa. Utakubali wewe? Jamani, kwa leo tunaishia hapo. Tukipata tetesi zingine
tutaendelea kumtembelea meneja Rose Mwando. Karibu sana. Na mtazamaji endelea kuwa mbea hivyo.